na serikali hapo kutakuwa na shida. Kuna kwanga inasema pembe tatu. Tripartite. Pande hii wafanyikazi, pande hii serikali na pande hii ni waajiri, pale ambao wanaajiri watu. Mpaka kila mmoja ako na mstari wake. Sasa ikiwa tuko katika hali hii mbaya namna hii, manake Wakenya wengi wamelia zaidi. Wamelia zaidi ya kwamba gharama maisha imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya sukari imepanda, bei mafuta imepanda, nauli ya kusafiri imepanda, stima imepanda, kila kitu imepanda juu zaidi. Pao tunasema punda imechoka. Punda imechoka. Sasa sisi tunasema kama wanasiasa, yale maneno tunasema nitakana Atwoli niongoze kusema kama kiongozi ya wafanyikazi. Yale tunasema hata kuambia Wakenya waende kwa barabara, hiyo ni kazi ya Atwoli. Yeye anasema ni yeye anakwenda huko upande ile nyingine ya serikali, pembe nyingine pale, anasema ati wengine shenzi sana. Shenzi sana. Yeye ndio shenzi sana yeye. Maraki. Yeye ni shemeji yangu ya Atwoli. Shemeji yangu. Lakini nimemwambia wewe kama kiongozi wa kwenye kazi, kaa hapa, wacha yule mama Murgo ambaye anawakilisha waajiri, utajiri, akae pale na Ruto akae pande lingine. Kama wewe unakwenda kwa mkutano ya Ruto na msifu, wakazikaji uko hapa, mbona hujaambia shida ya wafanyikazi? Wafanyikazi wako na shida sana. Itaikani ya Toporanya ndinasema, Raila ndinasema, hiyo ni kazi yako. Shida hiko, kama hakuna shida. Shida hiko. Sindio? Hiyo ndio sababu sisi tunaongea. Wakati huu sitaki kusema maneno mengi zaidi, manake kuna mazungumzo yanaendelea na sitaki kuyachafua. Lakini wacha niwaambie watu wengine. Ati Raila anaingia hapa kwetu, ati amekuja amedanganya Waluhya hapa na pale. Nawaambia hao jamaa hawajui. Nitawaambia, nitaonyesha kwamba hawajui.